Serikali imetenga shilingi bilioni 6.7 kwa maendeleo ya wakulima wa kahawa. Katibu katika Wizara ya Ushirika Simon Chelugui ametangaza kutengwa kwa shilingi bilioni 6.7 kama sehemu ya hazina ya kahawa. Akizungumza wakati wa mpango uhamasishaji wa hazina ya Coffee Cherry Advance Revolving Fund iliyofanyika katika Fort Tenan eneo bunge la Kipkelon Magharibi, Chelugui aliyohakikishia kuwa pesa zilizotengwa zitasambazwa bila upendeleo wote nchini na kuwanufaisha wakulima wa kahawa kote nchini. Kiongozi wengi katika seneti Aaron Chiriet alitetea uwasilishaji wa mbolea ya ruzuku moja kwa moja kwa wakulima wa kahawa. Delegate from Meru Union. Upitia hiyo budget ya 4 billion ambayo tuko nayo in the current supplementary budget. Na ile pesa tulikuwa nayo hapa mbele 2.6 billion. Ikakuja 6.7 billion ile pesa tuko nayo. Hiyo ndio pesa ambayo tunataka kupatia wakulima kama advance payment. I want to commit and assure the farmers of Kericho that the disbursement of the Cherry Advance Revolving Fund is uniform across the country. Fertilizer subsidy program, tunashukuru. Now we need to move to making sure that hiyo mbolea imefika katika mkulima kwa njia ya rahisi. Unajua mahali kama hapa Kipkelion ni mahali pa milima milima. Ukiwaambia wote walete wakuje wachukue hapa Fontena, by the time anafikisha kwa milima kule juu, transport ni pesa mingi kushinda ile fertilizer amebeba. Tunataka waziri nafasi karibu 6 ya field officers kutoka hii milima yote mpaka Ngoino huko waajiriwe kazi, wao na wakulima wetu wakiwaelezea mambo ya new KPCU wakati wewe hauko.